Matatu za nambari 23 ziligoma baada ya madereva na makanga kulalamikia wenzao waliokamatwa bila hatia na maafisa wa polisi wa traffic baada ya msako wa Operation Rhino. Walikatiza shughuli za usafiri katika njia ya university kwa kusimamisha matatu zao barabarani. Ni nini inaendelea hapa sasa? Kwa majina mimi naitwa Gaga, nini driver hizi gari za 23. Makanga wangu kwanza ni mmoja wa wale amesikwa. Na sasa ako na kila kitu ya kazi ya kuda kitu. Na sio tu amesikwa akibeba watu. Amesikwa kama gari narudisha gari nyuma niingie kwa line, ndio akakuja akasikwa. Nikauliza huyo karao umemsika kwa nini? Ana dai umemsika juu ni makanga. Sasa tunashidwa inafaa makanga akuye na nini ndio azishikwe. Wakikuja huko na modiki ya tauti. Ni tauti gadi itafajika kama gari imepaga line na sio gari yenye inabeba. Sasa ndio tukaabua tukuje hapa ndio tuabia haki zetu. Okay. Ndio tujue haki ya makanga. Sijui watu wezi kufanya kazi kama hatuna makanga. Imagine tukienda kazi kama hatuna makanga, unaandikiwa operating without conductor. Kama uko na makanga ni adui wa makarao. Sasa mpaka tunashindwa ile kazi tutafanya digani. Ndio tumeamua route 23. Ni route 23 ka game. Mmeshikia wapi? Ametushikia hapa kwa jana roundabout, kuna mahali tunapaka garaina hapa. Wangu kwanza ametolewa kwa round ya wekuwa wa kwanza. Wameshikwa wangapi? Wamesikwa tatu. Leo? Na juzi walikuwa wamesikwa wengine wengi. Tatu si Kenya. Na walikuwa kotini jana. Jana asubuhi. Wengine wajana. Walishikwa juzi tukawapeleka kotini jana. Tena wamekuja wameshikwa tena leo. Hiyo sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Hadi sidane kabda. Hata wataki atukanyage, hata kutoka kwa steering atuende hata kunywa chai. Unakuja unatolewa kwa hoteli. Na kutisha ati vitu za kazi ama nini ama ya ni nani. Anakushika tu anakupeleka. Ukimuza nini anakuambia ni operation. Kisa, kwa hivyo wako rivage. Na siyo tauti. Kukia na kwa hoteli. Wamesabia kwa hoteli. Wengine kwa wengine na niyagari. Kisa, tunakubali yo maneno. Sisi tunafuataga sheria. Tafadhali mulisema tuchukue document. Tukachukua. Lakini, swali, gari ziko kwa line. Wanakuja wanakuwa maya. Line tauti gari, tauti gari yako siwe mbakisa gari. Tarumunjongo, kisa. Na, halitu wengine ndolo kwa hoteli. Sasa, wakati yeye anachukua makanga. Gari sote, mimi mtere. Nimebeba watu kufika kwa inange traffic ndio huyo ananiandikia operating without a conductor. No. Yes. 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 Nataki ku understand. Na watu ulizo nini wanachama ni operation ya maraino hiko. Operation gani ya maraino hiyo? Bana wasisike watu wasike waharibu wote. Watu makanga ndio waharibu wao. Wao ni makanga ni waibu. Eh. Mkuje. Mkuje. Na kama kufanya ubakanga ni mbili tuambie.